actually said, revealed on national radio that there is a point in your life that you actually went to a witch doctor. Is that true? Tunafanya vitu vingi kwenye maisha kusurvive, tunakutana na watu wana maamuzi sawa, wana ushauri sawa, wana ushauri mbaya. Yes, nilishawahi kwenda zamani sana sana, or maybe 6-7 years back. Yeah, nakumbuka maybe 7 years back. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ushauri tu ambayo unakutana nao na unaona au uko kwenye position nzuri. So lakini sijawahi kuamini na sijawahi kufanya hivyo tena, na what good thing is Mungu amenionyesha kiasi gani God is over everything, kwa sababu kama wimbo wangu wa muziki haujawahi kupata witch doctor, haujawahi kupata nguvu yoyote ya kiza na umekuwa mkubwa kiasi hicho, then inahitaji nini zaidi ya Mungu wangu? So ilikuwa miaka mingi nyuma na ilikuwa kwa ajili ya pushing. So siwezi kusema eti sababu niliulizwa kwenye maisha yako ushawahi kufika kwa witch doctor, ningesema no, kwani nidanganye? Nimeshawahi lakini sijawahi kurudi tena, na sio same salama ya kuweko, sio kitu sawa cha kufanya. You just need church, unahitaji Mungu wako, unahitaji msikiti, unahitaji kanisa. Mimi naamini kwenye hivyo vitu na ndio vinaendesha maisha yangu kwa miaka mingi sana. Sawa, kutana na mtu anakuambia nilishawahi kuwa mlevi but sober. Sijawahi kuona, ila nasikia. Sijawahi kuona, nasikia. Na by the way, mimi sikuenda kwa witch doctor zamani kwa ajili ya muziki wangu. Tena muziki hata haukuwa kwenye position nzuri kipindi hicho. Nilikuwa kuna vitu binafsi mwenyewe ambavyo na vya maisha yangu havikuwa sawa. Havikuwa sawa. So ilikuwa nje ya muziki. Ilikuwa nje ya muziki kabisa. Lakini kwa mimi siamini witch doctor anaweza kufanya ukawa na the best song, ukapata idea ya phone, ukaandika lyrics za phone ukiwa umelala, then witch doctor anafanya hivyo vitu. I don't believe in that. Naamini kwenye hard work, kupenda unachofanya, kujituma na Mungu ndio vinaweza kufanya ukawa mtu ambaye unataka kuwa, just like me. You see, it was a dream but here we are.